Ndele. There was a man who was born in a rich family. His father had money like water in a bucket, so full that you cannot drink all of it. Now, alikuwa na mashamba like Nairobi karibu nzima. So this boy alifundishwa maisha inaitwa ya kibombe. But kuna one thing mzae haikuwa impatia. Hakuambiwa atapenda dem aje. So boys alizoeshwa ganji, mbaya sana, ganji. Baba anataka kwenda wapi? Ganji. Baba anataka kununua nini? Ganji. But alikuanga na curfew, alikuwa amelokiwa ndani ya keja, like ukishatoka shule ni nyumbani. So one day this man akafika that age of 18, akamit the first love. First love alikuwa pia ni bombe. Naelewa. Na unajua mapenzi ya kibombe ni mapenzi very hatari sana. Ukikosea mtu anaweza kuja kupiga marisasi mingi sana. So niga akalavu udem, yani na roho yake yote. But udem, unajua ukipenda dem tena sana, anakuona wewe ni fala. Dem ufangi unampenda sana. Dem unampendanga nusu nusu. Mguu moja chwani, mguu ingine chwani. Naelewa? Moja ni ya kukaa steady na roho yako, na ingine ni ya kuangalia kama unafaa ukae hapa ama unafaa uende. So udem si nilikwambia alikuwa ni bombe. So it happened there was a nigga who walikuwa na live kwa their estate, but they traveled to the United States. So that nigga when alikuwa huko United States akaanza kuchat na huyu dem. Anamwambia, yo, during our childhood, I never knew you can become this beautiful as you are. So the nigga had a convincing power. Na huyu chali mwingine wanakuambia alikuwa tu ni chali wa malove, magift, manini. Yani he's always there for that woman. Shida madem tena ukiwapenda sana unawabo. So udem huyu chali alikuwa yes akamwambia ni aje. Si upak tu vitu come to stay na wewe huko hivi maju. And funny thing, this lady, that's what she did. And then she lied to the boy that mi naenda maju kusoma since tumemaliza high school, so I'm going to do further classes in the United States. So dem akapaka vitu zake akienda maju. So this nigga started writing letters. He wrote like 150 letters plus, sending to the United States, and flowers. After 1 year, the woman used to tell this nigga to, you relax, I'll come back to Kenya, we get married and we have a family. So he was so hopeful. But 2 years later, the woman didn't come back. So this is what the woman did. Alifeel mazena wastia huu buda time. Na nafeel vibaya sana that ameweka roho yake kwangu na mimi nilisha move on. So ule malifanya hivi. Alichukua a box, akaweka hizo 150 plus letters ndani na hizo flowers zake zikiwa zimekauka. Akazirap vizuri, akazituma Kenya. And then akaambia uniga ni aje. Kuna box nimekutumia. Unaweza enda uione. So huyu jamaa akajua, my girlfriend amenitumia something good. Nini. So he went to Nairobi. Akaenda akachukua mzigo wake. Now, he didn't even want to open the mzigo because he was so happy. Alikuwa so excited yani to receive the first message, which is a box of letters which he didn't know. So akafika kijani now, preparing. So let me open this box and see what is inside. When he opened the box, akapata all the letters he had written, and the flowers, and the dolls, and the watch, like everything sent back to him. He was so hurt, so annoyed. This nigga alihead wanawake
He didn't want to hear anything about a woman. He didn't want to marry. He was so hurt, so hurt. Have you ever seen a man cry? This man cried. When he started crying, he was 22 years old until his last breath. At the age of 60-something. Even where his spirit is, he has never recovered.